mkaka saa 9 nakimbia. Nakimbia kabisa kama mwenda wazimu. Nafanya tizi na hizi madogi zangu. Nataka kuchange myself. Change life yetu. Change wenye niko. Change attitude, kuchange watu. Kitu ya kwanza na mkanga kufanya ni tizi. Tizi ndio ya muhimu. Tizi ya kukua fiti. Kukua fiti yani ndio wameze kuchallenge hizi machallenge ziko hapa. Niko na challenges mob wenyewe. Kulingana na ile job nilikuwa na do, hii ganji napata hapa ni ganji kidogo. Na plus corona, nimeamua tu nimededicate myself. Ya kwamba hapa hivi, ndio ndatoa wealth yangu, hapa ndio ndatoa bunda yangu, hapa ndio ndatajirikia hapa. Hapa ndio kila kitu sasa. Hapa kona hapa, ndio tutachange life yetu vijana. Nikimaliza exercise mimi ingilia usafi, cleaning. Na rokota mauchafu zote kwa mtaro huku chini, unaona vile chini kuna kaa. Nabadilisha hii mtaa yetu. Nataka kuwe wasafi, yani wasafi tu. Wasafi wa ukweli. Nafanya ngabe bado usafi hapa. Naosha hapa. Naosha hapa mtaa, naweka mabox. Naweka magunia ndio wase wajue mahali watadampu chafu. Machupa zilikuwa zimejaa uchafu. Sanitation hapa ilikuwa mbaya. Wase hapa ni wa drunkard, yani walevi. Walevi kawaida tu. Lazima tu wamkie madinga. Sio niko take charge. Nikaanza kuona ni aje naweza control hapa hivi. Naweza maintain peace hapa. Naweza fanya usafi, sanitation. I'm up here. I'm thinking about my life. Hey! Welcome! Welcome to paradise! So I remove my yoga! Mimi naitwa Dennis Mbogwa Maina. Nimetoka Dagureti Kona. Nimezaliwa hapa, hii ndio mtaa yangu. Hapa ni Dagureti. Napaona vile nimebadilisha, panaitwa Hustler's Paradise. Hustler's Paradise inside Dagureti Kona. Enye kimaisha yangu jo. Sitadanganya, life imekuwa hard sana. Toka niache COVID come. Toka COVID come maisha imekuwa ngumu sana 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 sana. Ile job nilikuwa na do ni kuhustle tu. Kuhustle, try to make men ends zangu meet. Niko na watu hii, kulipa keje imekuwa ngumu. Jaka ni bless, nikafungua, nikakuwa na hii idea. So hii idea nataka kuipeleka mbele. Nataka kubadilisha hii line yote hii. Kuwe parking. Nataka kufundisha vijana vile watapata kazi zao. Kazi ya kuosha gari, security, kupark magari. Unaona vile nimewapangia barabara. Nimewaekea taya mahali unaweza weka gari. Ukiweka ndani ya taya huku. Ukiweka ndani ya taya huko on the safe side. Baro iko hapa katikati ni unaona poa, unatembea poa. Tena ni kusafi, hizo chupa zote nishaziokota. Nishaziokota mpaka huko mwisho. Nataka ni change inside tu ya kona. Kona ni kubwa. Hapa tu ni part. Nikapata tu kadogo kakona. Hapa hivi. Hapa ndani ndio nimekaita, nimekana Masla's Paradise. Tunataka tupa change. Nataka ni change yote kona polepole hivyo tukichange. Na naweza taka pia vijana wani join. Wakini join ndio tutakuwa na group, tunaweza kuwa na magroup. Magroup zinaweza letea watu do. Kitu ya kwanza ni employment, tutacreate employment. Watu wengine wanaweza fanyanga usafi. Wengine wanaweza fanyanga collection ya hiyo nini. Wengine wana park, wengine wanaosha. Wengine wanaangalia security, kuna soja wa huku. Kuna gari zinaingianga ndani ya hizi magate. So hapa hivi kuna works mingi za kudu. So kama kijana nime create job moja.
ya parking. Na hiyo moja ina accommodate hizo security na accommodate hiyo cleanliness. Miu park baka manduvi. Miu park ma dinga. Miu nimeanza kubado kuwe umesha maua. Nataka kuchange mtaa yetu ikuwe green. Ikuwe safi. Sana sana makastoma zangu wase wa wenye wamekuja biashara, wamekuja lunch, wenye wamekuja kubai madawa, kuna makemistry, kuna hosi, kama hapa dokini kadio mkubwa hapa, daktari wa hapa. Ananiwewe kadinga yake hapa kwa parking. Madinga miu charge 50 bob tu, 50 shillings. Niko na challenges mob juwenyewe, kulingana na ile job nilikuwa na do. Hii gaji napata hapa ni gaji kidogo. Na plus corona, nimeamua tu nimededicate myself. Before nianze hii kazi, nilikuwa pickpocket. Pickpocket ni mse unaibia watu. Kuibia watu, kuchai watu. Kuchai watu si kitu poa. Hiyo ni crime. Kuibia watu ni crime. Asi kitu poa. COVID imefanya mambo ikuwe hard. Unajua uwezi chai watu wenye pia hao wenyewe wako na mashida. Hao wenyewe wanaumia. Hao wenyewe wako na hard time. Kumake end zao zimeet. So mambo ikakuwa hard sana. Mambo challenges zikakuwa mingi. Kitu kama hizi magari zenye tuko tunapanda tunai limini miu commute na anachai makomuta sana. Siukua naibia makomuta. So, vile COVID ilikamu, haa makomuta swengi watu wakapunguka kwa kuona less ya watu. Hakuna watu. Tena hii waksia tilikuwa kitupoa. Kuna mamori wangu wamekufa. Kuna mabeste zangu wamedai na hii kazi yangu. So, si ati ni kitupoa mbele ya Mungu, mbele ya watu, si kitupoa hata kulea watu wangu na hii kazi ya kuchai. So, nikaamua kuchange life yangu. Nimeamua kuchange kabisa. Naweza omba mtu kama Hasla Oruto, ukamtaani ututembele, ukamtaani utubig up, ukamtaani utusupport jo. Tunataka need ya help ya waseo tu mkamu tusaidie.